Alia Kanta hajakuwa very sharp venye anakuanga. Amejaribu sana kucheza kujilinda. Kuna relegation. Yeah. Hiyo timu imetoa timu kama tatu kubwa za Premier League. Imetoa manje. Mechi imekuwa nzuri. Yeah. Cheza poa. Yeah. Hata ushindi. Yana ndio MIDDLESBROUGH amejaribu kupush timu ngumu, amejisukuma kama wao kujaribu venye wamekuwa kicreate upset kwa league, nini kwa hii cup. Umetoa wazito pia, I think walikuja na same confidence wakitaka pia kucreate another upset today, but no, not Chelsea. Okay, sira Chelsea kuweza kuwamiliki ndio waziwasi kuwaondoa kama walivyoondoa Manchester United. Sira Chelsea kuwa ni gani? Siri ilikuwa yeah, ni kufunga watu mapema na iliwaka. Ufunge mapema kwa Zidane. Chelsea ilikuwa na mechi Wednesday, ni ilikuwa mechi ngumu sana ya away to France. Ya hiyo safari yote na everything yenye imekuwa around us. So tufunge mapema. Then saa zile watu kufika second half watakuwa na pumzi ya kupushi mechi paka mwisho. Kwa dakika za kwanza, hadi ya tatu, nimeona kuna crosses zimeletwa pale, lakini wale wachezaji wakaweza kosa kumanikinika na wakaweza kufunga. Unafikiri walikuja wakabadilishaje ndio wakaanza kufunga magoli? Pale hakuna kitu ya kubadilisha. Ni kawaida game, chances hupotea, zingine unafunga. Lakini kitu cha muhimu ni tuliendelea kuwa consistent, tukacreate another chances zenye zilikuja zikafungwa. So there's nothing ya ku worry about there. Tumeona Ziyech amecheza wing vizuri sana, analeta mipira mizuri. Unamshukuru kwenye mchezo wa leo kwa kuanza. Ziyech ameanza mechi vizuri, kipindi ya kwanza amecheza vizuri, lakini kipindi ya pili Ziyech hajakuwa mahali. Alianza kupotea kabisa. Ameanza kupotea ni kawaida yake, Ziyech achezaji mechi yote 90. Is mostly mwanzo kwa sawa, fika second half after some time. Sasa zile timu iko under pressure, Ziyech utamuona. Asaidiangi sana sasa zile mko under pressure. But the time team ina possess, mko in possession, mna attack more, Ziyech utamuona kwa game. Lakini since MIDDLESBROUGH second half walikuwa wamekuja juu, walikuwa na tupress sana, kawaida yake akakuwa chini. Haya, media Chelsea imekuaje ngumu? Maana kitu mmezoea kuona Kanda akiwa anacheza pale anakuwa mgumu sana, anaweza kumiliki, lakini sasa hizi first half akuwa ameingia second half. Lakini first half tumeona mid imekuwa strong. Siri ilikuwa nini pale kwenye mid? Kwa hiyo mid first half ilikuwa strong. Yeah. Second half imekuwa somehow 50-50, lakini ukiangalia Loftus-Cheek ndiye alikuwa na Kovacic. Kovacic, remember, amecheza mechi Wednesday. Na ile mechi ya Champions League mostly ina drain sana wachezaji. So hiyo maana alikuja akatolewa. Na pia venye Kanta ameingia, ukiangalia Kanta hajakuwa very sharp venye anakuanga. Amejaribu sana kucheza kujilinda. Kuna tackles hapa hajakuwa akiingia ndani. Because ukiangalia hii mechi kumekuwa na nini, inakaa vitu, kuna nini incidents inakaa kuonyesha ni kama kuna injuries. Na hii team paliko iweze afford kukuwa na more injuries, so lazima pia cheza kujilinda juu kuna injuries kia kama kwa huyo Ziyech, na suspect anaweza kuwa amepick knock Pulisic same again. Pia ungeendelea kukuwa aggressive na watu na venye walikuwa wanacheza, you could pick more injuries, so ilibidi kucheza kujilinda. Kuna mashambulizi ya MIDDLESBROUGH wameweza kuleta pala, lakini hajamakinika. Defense yenu tukizungumzia ilikuwa aje imara? Defense ilikuwa imara. Defense obvious ukiangalia Mzee Silva. Yeah. Rudiger. Alafu weke experience as Ikweta. Alafu najua leo tumecheza defense ya watu wanne. Si kama kawaida kama vile tunachezanga tatu watatu. Hiyo defense imesimama. Imekuwa strong. Alafu ni experience tupu. So, tumeshinda tu MIDDLESBROUGH juu ya class. Na tujamona ya Russell James kwenye mchuano, midi imekuwa nini, defense imekuwa strong. Angekuwa ingekuwaje? Russell James angekuwa, maybe tungecheza different style. Lakini kwa sasa ako na injury. So hata hatuwezi discuss mambo yake sana unless back akue. But kwa hii mechi tumecheza hajakuwa, lakini tumefanya venye vifaa kufanyiwa. Umeshafuzu kwenye next round. Unatarajia nini kwenye next round? Next round natarajia tu bado tutakuwa na the same tempo. Tumeingia semi final. Mechi inaenda neutral ground, inaenda Wembley. We just hope by then
serikali ya UK itakuwa imeresolve mambo yake, imeruhusu Chelsea kuuza tickets kwa fans wake, at least kuwe na support huko. Mm. Because pia kwa hii mechi tumekosa support ya mafans. Yeah. Na kwa hiyo semi-final, we are ready to face anyone. Ile kitu tunaomba tu FA tufungulie tupate, tutakuwa na mashabiki huko. Aya, man of the match wako ni? Silver. Silver. Silver mecheza. Ah, huyo mzaa mecheza. Juu, kiangalia by the time kuna statistics maonyesha, around the dakika 60, he was already leading kwa number of touches being a defender. Na from there, tumeona... 61 touches. Yeah. From there, tumeona still ameendelea kuperform more, because pia, MIDDLESBROUGH were pressing. Mpiri mechezwa sana kwa defense yetu. Almost the whole of second half. Na huyo mzee nyame tubeba. Okay. Leo kuweza kupiga timu ya relegation, una sifa gani? Hiyo timu sio ya relegation. Yeah. Hiyo timu imetoa timu kama tatu kubwa za Premier League. Imetoa Manchester, imetoa Newcastle, Leicester, na Tottenham. So hiyo sio timu ya relegation ama championship. Okay, ni sawa. Mweza kuwapiga. Siri ni kwa nini? Ni vijana kujituma. Unajua ukiangalia Manchester kuna uzembe. Yeah. Kuja Tottenham kuna uzembe. Lakini angalia kuanzia dakika ya kwanza. Kuna cross imetolewa na Mount, mkoko akaimiss na Pulisic. Hivyo hivyo. Chelsea wamejituma na wamejiza na morale ya kushinda. Lukaku huwa anaekwa kwenye bench, lakini saizi ameekwa na kawatimiza ahadi kwamba anaweza akacheza. So unamshuhudiaje, ni kwamba anarudi kwenye mchezo ama hii ni timu ambayo ilikuwa ndogo na imeweza kufunga? Hiyo timu kwanza, wacha kutumia timu neno timu ndogo. Chelsea kushinda vile nimekuambia tu mwanzo, ni kujituma mpaka dakika ya mwisho. Nakumbuka hao vijana wamekimbia mpaka dakika ya mwisho wakitafuta bao. Yeah. Ni timu ambayo imewasumbua kabisa, imesumbua kidogo kidogo kwa chenga hivi na nini, lakini walikosea wapi ndio maana wa kuweza kupata bao? Okay. Mahali Chelsea imeshinda, imewashindia ni midfield peke yake. Bure ukiangalia attacking yao pia wanajaribu. Defense yao sio mbaya ile. Ni mid tu ndio Chelsea imewashinda. Imekaa ngumu mid ya Chelsea. Hiyo mid imekuwaje ngumu? Maana yake ngolokana milia second half. Akwa second na first half. First half kulikuwa na Kovacic. Yes. Na aka command. Ndio ametoka, kanda akaingia. Yeah. Na bado mid ikawa bado iko strong. So si ati koko kanda ameingia na pana. Yeah. Lakini wote wamecheza vizuri. Okay. Mnenda next round. Unatarajia nini? Sisi kama Chelsea, timu yote ipige. Tutamengana. Bili itakuwa imekuja. Najua bado tutashinda. Na iwapo mtashinda mfike mpaka finali. Mtakuwa mnatolea tuko kwenye finali kama last ile Carabao, inaweza kutolea kwenye finali. Mtakuwa na uchungu gani mtolea kwenye? Na sidhani kama tunaweza poteza FA mara mbili kwa finali, kwa sababu ukiangalia tu last season tulipoteza kwa finali na ile sister. So hatuwezi tukakubali kupoteza finali. Man of the match wako kwa hii game amekuwa nani? Silva. Yes. Kitu gani maisha yako ndio maana kampa man of the match? Silva ameng'ang'ana na hii forward ya midfield. Yeah. Kuna pasi walikuwa wanapeana, usipokuwa makini umeachwa. That's why nikakwambia hao jamaa walishindwa tu kwa midfield peke yake, lakini attacking yao na defense walikuwa imara kabisa. So hivyo ndio wafanyuka mpa maro de Silva, yes. Okay. So.